Well, happy birthday, Spider Club! Wapi mbwambwe Ngesh wa Vasha! Hey! Karibuni sana straight up. Yeah. Muna feel fiti? Yeah. Muko sawa? Yeah. Jabina, hey, we'll say something. What are you feeling right now? Nimepatana na Queen wa Vasha mwenyewe. Uh-huh. Queen wa Vasha. Umemcheki? Karibu straight up. Eh? Sasa, nataka ujiintroduce jina yako ile yako sasa. Ya usanii. Ya usanii yako. Eh, unaituaje? Mi ndo Banguz. Banguz. Mi ni msanii. Aha. Mi ni member wa Spider Clan. Member wa Spider Clan. Amazing. Aha. Hapa tuko na Ngesh. Ngesh wa Vasha. Demo ma farm, demo wa Spider Clan ndo huyu hapa. Kazoze. Kazoze. Aha. Naitwa Mguzu. Mbu? Mguzu. Mbuzu. Mguzu. Mku? Mguzu. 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 Haya. Nice. Oh, hapo hivyo ni Mosre. Uh-huh. Ndo kuinga ingia mtaa. Uh-huh. Tumeka kukazoza. Kukazoza. Zidi kuzoza. Nani ndo group leader? Nani ndo group leader? Si lazima kwa kila group lazima tukue na ka leader. Nani ndo leader? Wana si wata tunakuwa tumetoshana. Si wata ni malida. Nini wata ni malida? Yeah. Okay, that is good. Uh-huh. Okay, na Spider Clan, mi nataka kujua. Spider Clan ilianzia wapi, ilianzaje, ndo tukafika mpaka hapa. Sasa Spider Clan, tuliamua kutengeneza hiyo jina Spider Clan juu. Spider urusha mawebs. Sasa sisi tukaamua turushe mavibes. Turusha? Wewe, interesting. Okay. Aya. Tukatakana, tukapatana, uh-huh. Na tukapanga hii group. Uh-huh. Na so far tumeenda fine. Iyo kupatana nota kujua, mulipatana aje? Sasa, sisi ni maneiba. Uh-huh. Hivi, hii home. Ini, umeshikana like same neighborhood, eh? Yeah. Majirani? Tukatengeneza group hivo. Uh-huh. Sasa, unaona tukaenda mbali. Sawa. Yuko sawa. Aha. Okay. Yeah. Nataka kuongea na Ngesh specifically. Ngesh. Mm-hmm. Ngesh. Yes. Watu home wali react aje after when the viral na Kaveve Kazoze? Uko tu waribambika. Mm. Yeah. Wewe. Sasa swali ni yako sasa wewe. Swali ni yako. Sawa. Mnyi ni majirani. Yeah. Sasa hiyo mlijuaje nyinyi wote mko na talent ya kuimba? Oh, saa kitu amjui. Aha. Sasa tukiwa hivi watatu. Aha. Au mliko hivi watatu kwanza? Ama mnasemaje? Saa huyu ni sisi. Ni kitu amjui. Oh, okay. Ah, kitu hatujui. Tuchanue. Yeah. Saa huyu ni sisi yangu. Oh, huyu ni sisi yako? Na huyu ni bro. Huyu ni bro yako. Hey. Hey. Okay. Uh-huh. So nyinyi mko related already. Yeah. Familia moja. Yeah. So huyu ndio jirani. Yeah. Aha. Yeah. So nyinyi mlijuana tangu mko watu hii mkijua mko na talent. Sasa tulikuwa tu pamoja, grow pamoja. Sasa kitu kama hiyo. Sasa huyu mlijuaje talent yake? Sasa ni mimi nilichanuka nikasikia wako na talent. Oh, ulichanuka sasa ukakuwa rada. Nice. Nikaamua tuungane. Sasa ndo tukatengeza group. Yeah. Okay. So say currently tukiongea nyinyi top Kenyan artists na mahali mko mnaweza taka ku collab na nani other Kenyan artists nani wako kwa list? Sasa wewe uongee hiyo. Sisi tunaweza taka kufanya collab na Swat. Nani Swat? Okay. Swat ako area, hiyo maneno tutaongelelea hapo nyuma. Nyuma ya tena. Sasa sahi mko na Kaveve Kazoze, hiyo nilikuwa hit sasa. Sahi mko na mpya, inaitwa Dera. Dera. Hebu niambi, ulisema mtu akivaa Dera? Ati dema akivaa Dera? Nilisema Dera bila haga, hiyo sio Dera. Jibano, nakubaliana nayo? Nakubali. It's true? Nakubali. Alright. Hiyo ni kanzu. Hiyo ni kanzu. Sawa. Nataka social media sasa, social media. Nataka wewe upatane yako specific. So kuna yako specific, si ndio? Social media ile ya Instagram au na hiyo. Watu wanaweza wapata. Au na hiyo Facebook. Oh, okay. Okay, group basi. Wacha tuseme group. Mko na group, si ndio? Yeah.
Wako na yako individual yako? Mimi niko nayo. Haya, wewe yako bado unashughulikia. Unashughulikia. Yeah. Sawa. Haya, so acha tuanze na yako. Eh